Bwana, kwa stage ambayo Diamond Platnumz ameweza kufikia mpaka sasa katika issues za leo, katika issues za mikataba na business, hii hapa ni level ambayo itaweza kukushangaza sana. Kupitia mkutano ambao aliweza kufanya na waandishi pale Hayati Regents, ambayo ilikuwa ni mkutano mkubwa sana ambao ameweza kufunguka vitu vingi sana. Sasa mimi nataka nikusogezee michongo ambayo alikuja kuigusia Diamond Platnumz ambayo ni mikubwa kiasi cha kwamba huyu hapa mchizi tunamchukulia kwa level nyingine kabisa tofauti na watu wengine wengi katika tasnia ya muziki lakini pia na biashara. Katika ukumbi wa Hayati Regency katika siku ya jana bwana, mchizi bwana alikuja kufunguka michongo kibao. Sasa mchongo kwanza kabisa ambao alikuja kugusia Diamond Platnumz katika kile kikao na waandishi, alikuja kuzungumzia kuhusu mchongo wa msanii kutoka Tanzania, kutoka katika record label yoyote ile, michongo gani ambayo anatakiwa kuzingatia. Diamond Platnumz alikuja kutoa njia ya msanii kama anataka kutoka nje ya label, akisema kwamba kama msanii anahisi ya kwamba label haiwezi kumridhisha, haiwezi kumfikisha pale ambapo yeye anataka, kutokana na ndoto zake za kufika mbali zaidi, basi anaweza kufika katika vyombo vya sheria, katika vyombo vya serikali, yani alimaanisha mahakamani ama BASATA. Na kitu kizito kabisa, siku hizi BASATA inasupport muziki sana, inasimama vizuri kabisa kutetea haki za msanii. Lakini alikuja kugusia kwamba kama msanii anataka kutoka kijanja fulani hivi, kama kuna michongo fulani ambayo hajaiweka sawa, anataka kuondoka kwa utapeli, itakuwa ni ngumu sana msanii kutoka kwa namna kama hiyo hapo. Sasa huu mchongo ni kwamba watu wengi walikuja kuconnect na mchongo wa Ibra kutoka pale Konde Gang. Tunajua kabisa kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho Ibra anapambania kutoka katika record label ya Konde Gang, na imekuwa ni ngumu sana kwa sababu mchongo ambao anatakiwa kufanya pale ni mchongo mkubwa sana. Anatakiwa kutoa pesa ndefu sana ambao ni 1 billion, moja katika mkwanja ambao ni mrefu sana kiasi kwamba Ibra aliamua kuja kuchangisha huko mtaani, kuomba msaada ya kwamba kwa yote ambaye anaweza akamsaidia basi afanye hivyo, achangie chochote alichokuwa nacho. Moja katika hatua ambayo ni kubwa sana kwa msanii, kuomba msaada kwa watu. So Diamond Platnumz alikuja kufunguka kwamba ikifikia stage msanii unataka kutoka katika record label ambayo haikuridhishi, haifanyi vile vitu ambavyo unahisi ya kwamba vitakupeleka katika kutimiza ndoto zako, basi unaweza kuchukua hatua za kwenda mahakamani au BASATA. Lakini moja katika michongo mingine ambayo alikuja kuigusia ni mchongo wa Lavalava. Msanii Lavalava kutoka katika record label ya WCB ni moja katika wasanii ambao wanaonekana wapo low key sana, yani yupo chini sana, hana zile michongo fulani hivi za kutaka kupambania kombe ya kwamba anataka kuwa msanii mkubwa kiasi kwamba apambanie ngoma zake ziweze kuhit sana, aweze kutengeneza zile ngoma back to back, aweze kupambania zile show na vitu vingine kama hizo hapo. Ni msanii ambaye amepoa sana, yani hakuna kitu kikubwa ambacho anakipambania. So Diamond Platnumz alikuja kugusia kwamba Lavalava ni mmoja katika wasanii wazuri kabisa, ni wasanii ambao wana talent kubwa, lakini pia wana juhudi kubwa sana. Lakini ikitokea Mwenyezi Mungu kama ameandika kwamba mtu fulani hata mfanya juhudi kiasi gani ataishia hapa, basi itakuwa hivyo hivyo. Ni moja katika michongo ambayo alikuja kuigusia Diamond Platnumz, kuonesha kwamba ile level ambayo nayo Lavalava, ile level ambayo ameweza kufikia Love Bite, ndo level ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kumwandikia. Lakini pia alikuja kugusia mchongo kuhusu huyu msanii Lavalava kwamba kama anataka kutoka ndani, kama anataka kutoka katika record label ya WCB, basi ni ruhusa kwake, ataweza kumtoa bila hata ya kumtoza shilingi 5. Yani aliahidi kwamba Lavalava akitaka kutoka katika record label ya WCB, basi ataweza kumpa baraka zote bila ya mkwanja wowote. Lakini pia alikuja kugusia mchongo wa kumpa mkwanja ambao ataweza kutumia kama kianzilishi ili kuweza kuanza safari yake nje ya label ya WCB. Na hii hapa kwa Diamond Platnumz mara ya kwanza tumeona akiwa ameifanya hii kwa Mbosso Khan Mshedede, ambaye ameweza kutoka nje ya WCB bila hata 500 ambayo ni ya kunywa maji. Yani aliweza kutoka pale bila kulipia pesa yoyote kutoka katika label na kutoka kwa Diamond Platnumz, kutokana na the way ambavyo aliweza kuishi nao. So alikuja kugusia kwamba msanii kama ameweza kumkosea adabu, yani ukiona msanii analipa basi ameweza kumkosea adabu Diamond Platnumz. Na hii hapa watu wameconnect moja kwa moja kwa Harmonize, ambao kipindi kile aliambiwa alipe kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 500, moja katika mkwanja ambao ulikuwa ni mrefu sana, lakini pia ulizua gumzo kubwa sana kwa sababu walihangaishana sana mpaka kwenye serikali na vitu vingine kama hizo hapo. Lakini pia mchongo mwingine ambao ulikuja kutokea pale ambao ulikuwa mzito sana ni mchongo wa Salam Mendes, moja katika watu ambao wanatengeneza management zito sana kwake Diamond Platnumz. Yani ni moja katika mameneja wake ambao wanaonekana ni mameneja wakubwa sana, wanafanya vizuri sana kushikilia msanii mkubwa kama Diamond Platnumz, so issue ndogo. Sasa Mendes alikuja kufunguka kwamba hapa Tanzania alishawahi kutokea msanii ambaye alitaka kutoka nje ya label na akaweza kupewa mkwanja wake, akaweza kuwekeza katika muziki, lakini pia mkwanja mwingine akaweza akatumia. Sasa issue ni kwamba alikuja kuingia katika label ambayo iliweza kumpa 18%, then management
inachukua 82%. Moja katika vitu ambavyo vilikuwa ni vigumu sana kwake ambavyo vilikuja kumpelekea mpaka kaacha muziki. Sasa Salaam Mendez alikuja kufunguka kwamba huyu ni msanii ambaye alikuwa anaimba muziki, lakini kwa sasa ameweza kuacha kutokana na hii situation ya kwamba aliingia katika record label ambayo inachukua 82%, then msanii anachukua 18%. Na hiki hapa ni moja katika vitu ambavyo ni vigumu sana kwa wasanii kutokea. Sasa alikuja kugusia kwamba WCB inapambana sana kuhakikisha kwamba muziki ama tasnia nzima ya muziki inafika mbali zaidi, vipaji vya watu vinafika mbali zaidi, yani watu wanaendeleza vipaji vyao na vitu vingine kama hizo hapo. Kuchukua 40%, then management kuchukua 60%. Hivyo hapo ni moja katika vitu ambavyo vitaweza kuinua watu wengi sana, wasanii wengi sana wataweza kuchukua talenti zao na kwenda mbele zaidi. Sasa ni kuonesha kwamba mchango bana haukuwa mwepesi. Mendez alivyofunguka michango kama hapa, watu walikuja kudondoka pale kwenye ukurasa wa comment wakigusia mchango wa Vanessa Mdee. Watu wengi walikuja kumgusia Vanessa Mdee kuonesha kwamba ndo msanii ambaye alikuwa anamlenga, kwa sababu hakumtaja jina. Alikuja kusema kwamba watu wa mgugo, yani watu wamtafute mwenyewe, yeye hataki lawama. Watu wengi walikuja kugusia kwamba mchongo ambao alikuja kugusia pale ni mchongo ambao unamhusu Vanessa Mdee. Sasa mimi sielewi Vanessa Mdee alifanya nini? Alitoka katika lebo ipi? Aliingia katika lebo ipi? Na ni lebo ipi ambayo ilikuwa inachukua 82% then inampa 18? Wewe unaweza kuniambia hapa kwenye uwanja wa comment mtangu. Lakini miongoni mwa vitu vingine ambavyo walikuja kuvigusia Diamond Platnumz ni mchongo ya yeye kuandikiwa ngoma na wasanii. Kumekuwa na zile michongo kwamba watu wanadhani kwamba Diamond Platnumz anaandikiwa ngoma na wasanii wenzake pale WCB, yani kipindi kile ambacho yupo na kina Rayvanny, wakina Mbosso. Watu wengi walikuwa wanadai kwamba hata Lava Lava amehusika katika ngoma kadhaa, lakini pia nimeweza kushuhudia watu wengi sana wakidai kwamba ngoma ya Kuna pia, ambayo ni moja katika kazi ambazo zinafanya vizuri sana, ngoma ambayo imeweza kukata dakika 10 pale YouTube, ni moja katika kazi ambazo zimekaa kipwani fulani kimwambao, ngoma ambazo zinafanya vizuri sana mpaka sasa. Ni ngoma ambayo watu wengi wanadai kwamba ameweza kuandikiwa na Zuchu. Huu mchongo kama ni wa kweli unaweza kuniambia, lakini pia kama sio kweli unaweza kanichana pia. Watu wasende mbali zaidi, kwa sababu talent ambayo ipo kwa Diamond Platnumz anasema mwenyewe kwamba ni talent kubwa sana. Ngoma zake anaandika mwenyewe, na the way watu ambao wanamtafsiria kwamba ngoma zake anaandikiwa, hiki sio kweli, kwa sababu ngoma zake anasema kwamba akiamua kuandika ngoma mapiano, basi anaandika mapiano ambayo yamenyooka kweli. Lakini pia akiamua ngoma ya kimaskini kama zile atapita Zuena na vitu vingine kama hizo hapo, ni ngoma ambazo anaandika kweli. Lakini hata mkitaka aweze kuimba R&B, yani kila ngoma ambayo anaweza kuamua kuandika ni ngoma ambayo anachora vizuri kabisa. Lakini pia Diamond Platnumz alikuja kugusia mchango wa kuandikia wasanii wengine, akidai kwamba sometimes anatumika kuandikia wasanii wengine ngoma. Na hiki hapa ni moja katika vitu ambavyo anavifanya mara nyingi sana, lakini pia hasemi kwa watu kutokana na kwamba so fresh, haionekani vizuri ya kwamba msanii ameweza kutengeneza ngoma yake, imeweza kwenda duniani, then baadaye unaibuka from nowhere unakuja kusema kwamba hii ngoma nimeweza kumwandikia. Moja katika michongo ambao watu wengi hawaisupport pale, watu wengi hawaoni ya kwamba ni mchongo ambao unaweza ku make sense. So by the way, hiki kikao bwana cha Diamond Platnumz na waandishi wa habari kimeweza kuibua gumzo kubwa sana. Watu wengi walikuja kudiscuss juu ya michongo ambayo alikuja kufunguka Diamond Platnumz kutoka pale, wakisema kwamba michongo mingi ambayo ameweza kuigusia ni michongo ambayo inamdefine kama msanii ambaye yupo tofauti sana na wasanii wengine, kama mfanyabiashara ambaye yupo tofauti na wafanyabiashara wengine. Diamond Platnumz alikuja kugusia kuhusu mchongo wa Clouds Media, juu ya media kadhaa fulani hivi ambazo ziliweza kugoma kuplay muziki wake kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwake. Alikuja kusema kwamba hakuna time ambayo yeye alikuja kuchanganyikiwa sana, kuonesha kwamba alikuwa anapitia kipindi kigumu sana kiasi cha kwamba akawa anapagawa. Anasema kwamba vipindi vigumu ambavyo aliweza kuvipitia ni vipindi ambavyo anavitumia kama fursa, yani kipindi ambacho ngoma zake zilikuwa hazipigwi kutoka katika media nyingi sana kutoka hapa nchini Tanzania, ni kipindi ambacho alikuja kupata wazo la kuweza kuanzisha media yake. So alikuja kutumia ile changamoto kama nafasi ya kutengeneza media yake na vitu vingine kama hizo hapo, na mpaka sasa tunaona Wasafi Media ni moja katika media ambazo zinafanya vizuri sana nchini Tanzania. So mimi nataka unipange hapa kwenye uwanja wa comment, unahisi ni kitu gani ambacho umekiona kwa Diamond Platnumz ambacho kinamdefine yeye kuwa tofauti kabisa na wasanii wengine ama wafanyabiashara wengine? Nipange hapa kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G2 One TZ official Genius, na hii hapa ni G2 Media.